Sasa mtazamaji, naibu wa rais William Ruto pamoja na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua wameendesha kampeni katika maeneo kadha ya Mlima Kenya, na ambapo kinyang'anyiro chao au kampeni zao leo zimeanzia katika kaunti ya Kirinyaga, nyumbani kwa mgombea mwenza wa Azimio Martha Karua. Wakiwa huko, Gachagua pamoja na naibu rais William Ruto wamesisitiza kuwa wao ndio wenye ajenda muafaka kabisa itakayokomboa eneo la kati mwa Kenya pamoja na taifa zima kwa ujumla kutokana na mtitigo wa kiuchumi unaoshuhudiwa nchini kwa sasa. Jana nilikuwa namngojea kwa debate. Akaingia kwa kichaka. Kwa sababu yule bwana hana agenda, hana mpango, hana sera, na tipi mnatialala haiwezi kuuza. Sasa akaona heri aingie kwa kichaka. Lakini hiyo kichaka ameingia, si ataenda akiendanga? Hata tarehe 9 mwezi wa 8 tutamuingiza hapo kwa kichaka aende nyumbani. Ama mnasemaje watu wa Mwea? Tumekubaliana? Wewe mtu wa chini hapa ambaye unakopa kwa Fuliza ama kwa Shailo, tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 kusaidia wale wafanyabiashara na wakulima wa chini, ili muweze kupata pesa ya kuinua kilimo yenu, kuinua biashara yenu katika ile mpango ya bottom up. Ati bottom up.